Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Tena nawapenda sana. Nikuuliza swali, hivi kwa nini unajua kwa nini moyo wako unaumia? Hivi kwa nini moyo wako unaumia? Kama ulikuwa hujui kwa nini moyo wako unaumia, sikiliza kwa makini. Moyo wako unaumia kwa sababu hautaki kusamehe. Hautaki kuachilia waliokukosea. Umebeba vitu vingi, unakumbuka matukio yaliyotendeka kwako, yaliyofanyika kwako, vitu vingine viache viende. Hata kama unapita, jisamehe mwenyewe, samehe wengine, achilia msamaha, samehe Mungu, muombe Mungu huruma na rehema, tubu, fanya, ishi maisha ya utakatifu, furahi. Hata kama kuna nini kilichotokea, achana nacho, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Wewe samehe. Kuna watu sasa hivi mtu anajinyonga, watu wanajiua, watu wanauana. Wamebeba vitu moyoni, hawataki kuachilia, uchungu, hasira, kulipiza kisasi. Achilia uwe huru. Wewe achilia. Mungu asema usijilipizie kisasi bali lipisha ghadhabu ya Mungu. Wewe unalipiza kisasi, huwezi, utaumia. Utalipiza kisasi ukiwa na hasira na uchungu. Tuliza akili yako. Kubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye ataingia ndani yako. Kwa hiyo atayabeba yale yote na wewe utakuwa relax. Utafurahi, utakaa kwa amani, utakuwa na furaha ndani. Hakuna kitu kizuri au kitu chenye amani kama kuwa na furaha, amani ya moyoni. Jifunze, ndio maana Mungu anasema kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote unacholinda. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo kama moyo wako haujalinda, unajua kwamba unatoa chemchemi za mauti. Unatoa chemchemi mbaya, lakini ukilinda unatoa chemchemi ya uzima. Uzima ni pamoja na furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Ile tunda wa Galatia sura ile ya 5:22, tunda la Roho. Kwa hiyo ndugu, jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, jifunze kujiachilia mwenyewe. Tengeneza moyo. Pambana na huo moyo. Shetani yuko ready kukaa na kupambana na moyo wako, akili yako na nafsi yako. Hapo ndo uwanja wa shetani wa vita. Ndio maana ninasema ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita si za mwili, bali zina Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo fikra yako inatakiwa imtii Kristo. Isipomtii Kristo itamtii shetani. Ndipo kwenye uharibifu unapoingia. Kwa hiyo linda sana mawazo yako, unachokiwaza, unachokitafakari. Kilinda sana. Moyo wako usipate crack. Moyo wako usipate effect. Amina. Moyo wako ni wa muhimu. Moyo linda. Tunza. Mungu akubariki, akulinde na akupiganie na akushindia katika kulinda moyo wako. Barikiwa na Bwana.